Yep. Watazamaji wa Tuamshane Talent, nasema tena karibu sana kufuatilia kipindi. Si mwingine ni Zedonia hapa Chuma. Na leo nina imani nina surprise kubwa sana, kwa sababu kitu ambacho nitawafanyia leo hamtapata mwingine atawafanzia. Bas, bila kukawia, leo niko na mgeni wangu rasmi sana ambaye mtamuona anajitokeza, na ni mgeni kumacho ya watu, lakini kupitia sauti naye ni journalist ama ni mtangazaji kama na mimi, lakini ni msanii vile vile. Na si mwingine anaitwa Rock Fire aka mtoto wa mama nani, utajaza mwenyewe. Bro, karibu sana, na endelea kufuatilia channel yetu ya YouTube, endelea kusubscribe, like, share, comment na wengine, ili kupata habari ambazo zinakukujia kwa Tuamshane Talent. Asante. Asante sana watazamaji wa kipindi Shonduli News ndani ya Tuamshane Talent. Na kama kisi niliwaambia, niko na mgeni wangu rasmi na ni msanii wa hapa nyumbani, tutaongea naye mingi. Bro, karibu sana. Ya, mikaribia, afu nashukuru sana kupokele kwenye kipindi, sababu ni first time marangu ya kwanza, alafu najisikia vizuri sana. Na bila kukawia, kwanza mimi naanzaka na kiato, bro. Unapendeza sana, bro. Asante, asante, nashukuru Mungu, taratibu tu. Ya, nani, duka gani la kuvalisha hizi? Unajua kawaida Bukavu kuna matatizo sana katika sekta nyingi sana, so upate duka kuvalisha ni vigumu sana. Lazima utafute hela mwenyewe ndio kanunue tu, alafu mwenyewe unajivisha. Sio kama nchi zingine ama sehemu nyingine kwamba duka inaweza kapendelea kumvalisha msanii, inakuja kukuona mwenyewe kwamba sisi tutakuwa tunakuvalisha kama mwezi mzima. Lakini kwa Bukavu ni tofauti kidogo, ndio maana hakuna mtu ananivalisha, so ni mimi mwenyewe tu na ingia kama ni nguo za mtumba, na maanisha za vieti au magazin, mwenyewe tu artist mwenyewe anapiganisha yeye mwenyewe. Ya, kwa ufupi hongera sana. Tunashukuru Mungu. Ya, watazamaji wangu, huyu ni msanii anaitwa Rock Lee, Rock Fire aka mtoto wa mama nani, atajaza sikia. Yeah, mimi naitwa Rock Lee, Rock Fire, mtoto wa mimi, mtoto wa matanti, kaka wa dunia, ile mtoto mbaya ameshakuwa mtoto mzuri. Eh bana, huyu jamaa hapo unayemwona, mtangazaji lakini pia msanii. Yep, unasikia, kwanza inamaanisha kama yuko poa sana kivile. Rock Lee. Yeah. Eh bana, tunasema tena karibu sana kwenye kipindi chetu na ujisikie huko nyumbani. Ya, bila kukawia, tunaanza kwanza na swali langu la kwanza. Mbele ufiki hapa kwenye kipindi, najua ulisikiliza mziki, na mziki wako wa mwisho kusikiliza ulikuwa ni mziki gani? Kabla sijafika hapa, kusema kweli, kabla sijafika hapa sijasikia muziki. Labda mziki wako wa mwisho kusikiliza. Labda jana nime kwenye simu yangu nimesikiliza wimbo wangu One Legenda, sababu na mipangilio ya kufanya video. So niko nasikiliza na jaribu kuangalia jinsi gani nitafanya ma scenario na nini. Ndio muziki ambao nimeusikiliza jana, lakini sio leo, sababu leo sijasikia muziki. Jana ulisikiliza muziki wa One Legenda kwa kupangilia kufanya video ya hiyo nyimbo yako. Na mbele ya kufanya video, una kitu gani ambacho unakiweka kwanza sawa ili uingie kwenye location? Kabla sijafanya video, kitu ambacho mimi nafikiria cha kwanza ni kuhakikisha kwamba nina kila kitu ambacho kinahitajika kwenye video. Kama ni mwanamke, kama ni nyimbo ya mapenzi, lazima kwanza nimpate yule mwanamke first time, na nipate location yenyewe, sehemu ambapo nitafanyia video. Ndio kitu ambacho mimi nafikiria. Mambo ya masuala ya manguo au nini anakujaga baadaye. Ya kwanza kama ni mapenzi, najua kwamba lazima niwe na mwanamke ambaye anastahili kwenye ile video. Na kitu kingine ni location. Kabla yote kwanza ni mwanamke, kama ni nyumba ya mapenzi, baadaye naanza kufikiria location itakuwa ni wapi. So sababu unajua Bukavu tena tuna tatizo kwamba unaweza ukapewa sehemu, unatoa tena pesa zako wewe ili upewe ile sehemu ufanyie video. Sehemu nyingi sana ni vile Bukavu. So ni kitu ambacho kinatuvunja pia moyo sisi wasanii, ni kwamba unatoa tena pesa alafu ndo unapewa sehemu utafanyia video, wakati wanasahau kwamba ile ni marketing. So mimi nikifanya video pale kama Rock Lee kwa jina ninayo, so mimi nasaidia ile maison ama ile sehemu kujulikana.
kujulikana zaidi, lakini wao hawajui hicho kitu. Ndio vitu ambavyo vinaangalia. Kwanza ni mwanamke ambaye nitafanya na video, alafu pili ni location same. Yep. Bwana Rockley, najua uko msanii na ushafanya kazi nyingi sana. Bro, na watazamaji wajue kwamba mimi na wewe hatukujuana leo. Yeah. Tulijuana zamani sana, long time, kunyia miaka misaba ambayo ilipita huko. Yes. Ya kwa kusema kweli, kwenye tasnia ya muziki ushakuwa na experience fulani hivi. Kitu gani ambacho ushawahi kilisha kibaya kikakukuta kwa maisha na ukasema bro kitu kikinirudilia tena, haki ya Mungu nitaboa sana? Labda nikuulize, ni katika maisha ya muziki tu, maisha ya kawaida? Maisha ya kawaida, wanasema hiki kitu kishakawahi kunifikia na siwezi penda kinifikie tena. Ngoja nifanye research kidogo. Kitu ambacho kimewe kunikuta nikachukia sana. Okay. Kitu ambacho kimewe kunikuta na nikachukia kweli, licha ya kuwa nimechukiaga lakini leo mimi nafurahia, ni kubebesha mimba kabla sijakuwa mtu mzima. Da. Yaani kwa ufupi, kwanza una mtoto ama una watoto? Mimi na mtoto bro. Mimi na mtoto na nimewahi kudunga mimba bado niko mdogo sana. So kama ujana wanasemaga ujana maji ya moto. Unajua ule ustar unaanza kujulikana alafu hujawahi ku control jina lako. Unashobokewa na watu alafu unashindwa jinsi gani ya kujipanga. So nikajikuta nimeingia kwenye ile kitu. Na kipindi kile mimi nabebesha mimba sio kama siku hizi unaweza kubebesha mimba alafu kama simple tu and too much. Kawaida ni kwamba zamani ni kwamba ukibebesha mimba bro lazima utakimbia. Lazima tu, yani mwanamke anakuja kuambia kwamba eh bwana mimi siku zangu sijaziona. Da! Una panic, yani lazima mimi mwenyewe kwanza nimekimbiaga kwanza. So ndio kitu ambacho sikusahau. Ile moment ambayo nimeweka kuipitia kwamba nimebebesha mimba. Afu na miaka mingapi? Baba ataniambia kitu gani? Bro, nikasepa. Na ilibakiaga sana kwenye akili yangu, lakini leo mimi nafurahia sababu na mtoto ni matunda pia. So ananipenda, anajisikia vizuri kuwa na baba, alafu mimi najisikia vizuri kuwa na mtoto. So hii ndio kitu ambacho mimi siwezi nikasahau hadi leo sababu niwahi kupanic sana. So yani baba unabebesha mimba ili iweje? Wewe utambeba wapi? Yaani unabebesha mimba kama vile unaniletea mimi mwanamke, sio wewe wana wao una chochote. Inibidi nikimbie. So ile ni kitu ambacho sisi nikasawa, lakini nashukuru Mungu sababu nishakuwa mtu mzima na mtoto hivi, licha kuwa sina msiku na mama yake, lakini na mtoto ni mtoto wangu, nampenda sana, naendelea kumpenda kila siku. Ya yeah, na watazamaji wa kipindi chetu nasikia kama fire na mtoto ni wa kike wa makiu. Na mtoto wa kiume anaitwa Marcelin. Nampenda sana, kwanza namsalimia kwenye kamera pale. Yeah. Donc ikitokea kesho anataka awe msanii, kitu gani utamshauri kusudi akuwe njia nyambayo iko safi? Yeah, kusema kweli ni kwamba kila mtu anazaliwa na kuna kitu ambacho aliumbwa nacho. So kama kweli Mungu amemjalia naye pia sanaa ndani mwake, nadhani nikamshauri kwamba kitu cha kwanza asome. Maana babake mimi bado licha kuwa sina chochote kikubwa, lakini nadunduliza tu 2-3 alafu namlipia shule sababu mimi mwenyewe namlipia shule. Amalize shule. Akimaliza shule ndio aanze. Asianze sana na hajamaliza shule. Sababu gani? Unajua hauwezi kufanya muziki wa Kifaransa kama hujasoma. Hauwezi kuandika nyimbo ya Kiswahili yenyewe tu kama hujasoma. Inabidi usome. Hauwezi kuandika sijui ya Kiingereza kama hujasoma. Inabidi kwanza asome. Akimaliza kusoma, kama kweli talanta yake ni kuimba, uimbaji. Mimi siwezi kumfungia milango, lakini kama ningekuwa wa kike, bro ningepigana sana, ningepambana sana, sio msanii. Mimi kwanza ni msanii. Alafu mimi najua jinsi gani sanaa inaenda. Bro, kwa mtoto wa kike awe msanii, mtoto wangu mimi, kwa au unaogopa wasiumeke? Eh bwana, kwa gharama yote mimi ningekataa. Ningejaribu kumuonesha kwamba huku ni njia mbaya. So kwa nini? Unajua kuna vishawishi vingi katika sanaa. Ukiwa star unaangaliwa na watu, alafu kila mtu anataka awe na wewe. Na mara nyingi unajua kuna baba zetu hapa wana pesa zao, so wanza kumshawishi afu akapita naye bro. Lakini mwanaume mwenyewe unajua, so lakini mwanaume ni kawaida, so anaanza yeye mwenyewe control hisia zake na yeye mwenyewe atakuwa na maamuzi yake. Lakini mwanamke, mimi kusema kweli, siwezi kumruhusu mtoto wangu wa kike awe msanii. Wa kiume anaweza kuwa msanii. Ni kitu gani hauwezi penda kikufikie kwenye maisha yako? Kitu ambacho mimi siwezi kupenda kinifikie katika maisha yangu ni kufeli, kushindwa. Maana mimi nikifanya mambo yangu
na waga na hakikisha kwamba sijafeli. Yani kwa nini wale waliweza wana nini ili mimi nishindwe na nini? So mimi kitu ambacho sitakaji kufika katika maisha yangu ni kufeli, na kitu ambacho nataka kufika katika maisha yangu na kinafikaga ni kuigwa. Mimi niwe kio, nitazamwe, na mimi nashukuru Mungu sababu hata kwenye sekta ya radio mimi nafanyaga vitu vyangu, afu nasikia kwenye radio zingine wanafanya, ile inanipaga nguvu sana kwamba kumbe mimi naangaliwa. Unasikia nilifanyaga kitu alafu mwisho wa siku mtu mwingine anaifanya kupitia media nyingine, inanipa nguvu kwamba na mimi naipendaga. Ndio maana jina langu la unaniangalia, so ilimetokeaga hapo kwamba unaniangalia, unaniiga, so unaniangalia mimi ili wewe upate idea. So ndio kitu ambacho mimi napendaga sana, na nashukuru Mungu sababu nahakikishaga kabisa nifanye kitu ambacho kila mtu anasema huyu jamaa na mimi nitafanya hivi. Na kufeli ndio kitu ambacho sipendaji katika maisha yangu, na nakoga nahakikisha kwamba nikijituma kufanya kitu lazima tu, lazima bro. Yep, mbele ya kuendelea basi tupumzike na kipande cha muziki cha bwana Rockfire ili tuje tuzungumze kindani ndani mambo ya muziki wake. Asante. Nisijaribu jaribu, waliniambia simu fuate, ni tabu tabu, waliniambia simu busi. Hello, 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 hello. Ni tabu waliniambia mimi ni simu fuate, ni tabu waliniambia mimi ni simu busi. Najua huyo demo ni mapepe, pepe, pepe. Ukimuna njia nusimu fuate, fuate, fuate. Mukimbie, kimbie, mukimbie, kimbie, mukimbie, kimbie. Okay, asante sana, nikiwaza munafata kionjo cha nyimbo yake. Na ukitaka kuifata yote utaingia kwenye channel yake ya YouTube, utaifata. Bas bwana Rock, tunarudia nyuma kidogo. Nilikuuliza mambo ya kiatu, mavazi. Kwanza kiatu chako, ukisema hapa nanunua bei ya kiatu kia gharama kubwa, ni bei gani? Mimi nikienda dukani, nikienda sokoni nikinunua, bei yangu haiwezi kutambuka $35 bro. Yani hapo ndo kiatu changu cha bei kali. Mimi mwenyewe nimenunua pesa zangu, na ikishuka inashuka kwa $10. So hapo bro, mimi mwenyewe sekando yani toa mwenyewe. Wewe majukumu mengi bro. So hii vingine nimenunuliwaga. So mimi namshukuru Mungu sababu na kabati fulani kakupindua pindua na watu. So niwahi kutoka na mwanamke ambaye anajiweza na kazi yake nzuri. Anapenda mwanaume kuonekana kama msanii sana, akanipata mimi kama msanii. Yaani alikuwa anaenda tu dukani, yani kila kiingia dukani lazima nitakuwa na zawadi. Ndio anakuja leo anakuja na kiatu Timberland, anapendaga Timberland sana yeye. Mwanaume ambaye anavaa Timberland. So anakuja leo na black, anakuja leo na white, nini rangi zote nini. Akawa ananiletea na nguo hata na hadi leo nguo ambazo nini anavaa. Na kumbukumbu yake. So ni mtu ambaye tumeachana kidogo. Na siwezi kumsahau, ni amenisaidia, sema siwezi kumtaja hapa. Sina ruhusa. Sasa kwa nini usimtaje? Ni sababu haja ange kama anaweza kaniruhusu nimtaje, naweza nikamtaja. Maana yeye mwenyewe anajijua, so alinisaidia kwa kila kitu, kunigaramia mpaka chakula na nini, mavazi, transport ya kutoka sehemu nende sehemu, kuingia studio, kila kitu bro. Yaani kwa ufupi alikuwa kama manager wako. Kama manager alafu ni mpenzi wangu. Mpenzi wangu. Lakini bahati mbaya unajua wanaume nao bwana. So tulifia kitu kimoja ni kwamba alikuwa anataka kuolewa. Sasa mimi nilikuwa sijakuwa tayari bro. Hadi leo mpaka mwisho wa siku nitakwambia siku gani, lakini kidogo najiweka sawa. Unajua mimi hapo kwanza kuna swali. Sasa kwa sababu ni mtu akikuangalia kwa mtu mzima kabisa. Yeah. Na unaenea kabisa, unaweza kumiliki mwanamke. Kwa nini haujafikiria mambo ya kuoa? Kama unakumbuka swali ambalo umeniuliza kwamba kitu gani unapenda kitokee, ni kufeli. Ndio mimi sipendaje nitokee. Ndio maana naoga nahakikisha kwamba kila point naweka sawa. Naweza nikaoa, naweza kaa na mwanamke, na na mpango kule kuwa na mwanamke, maana nina zile ham sasa. Ujana kidogo unatukimbia, inabidi tuko na mwanamke. So lakini naogopa kufeli. Sitaki nimulete mtoto wa watu kwenye nyumba. Afu hata dagai kakosekana bro. Ndiyo mimi na kazi, lakini kazi haikizi mahitaji. Mimi natumika redioni, napokea, ni kazi ya kiserikali, lakini haikizi kabisa. So ni hela ndogo tu, na imani kwamba kesho yake
nitakuwa vizuri na nitaoa. Ndio maana sijapenda nikimbilie. Nataka nijue kwanza sawa ili kwamba mwanamke akiingia kwenye nyumba ahakikishe kwamba bwana niko hapa na enea. Sina kikubwa sana lakini nakula, navaa, tunalala vizuri, tunacheka kwenye nyumba, familia inaenda sawa. Ndio kitu ambacho mimi najiweka sawa kwanza. So ikiwa fresh nitakuja kuoa. Yep. Bwana Rocky, unaweza kutuambia kwenye miaka mitano ambayo inakuja huko mbele, unajiona wapi? Katika miaka mitano ambayo inakuja, miaka mitano bro. Mimi ningepunguza kidogo. Bo miaka miwili kutoka. Hapo sasa miaka mitano mingi sana, nitakuwa nimeshakuwa mbali sana miaka mitano bro. Mimi najijua. So miaka miwili ambayo inakuja mitatu, mimi najiona Rocky ambaye ebane Mungu tu abadili mipango yangu. Ninavyojua mimi, miaka miwili inayokuja mitatu, big star, yani international artist mimi hapa. Najua kama nitamiliki baadhi ya vitu ambavyo mimi naviwaza kwenye kichwa changu. Miaka miwili mitatu inakuja, lazima nitavimiliki bro. Viko vingi kati yavyo ndakuwa nimiliki vimoja. Una kitu gani ambacho ushakimiliki kupitia nguvu yako ya muziki? Kipi? Kitu ambacho nimeshawahi kumiliki cha gharama kikubwa, cha gharama kupitia muziki, ni kitu kimoja tu bro, na kimeombaga kaisha, ni bwana muziki wa Bukavu bwana, na matatizo mengi sana. Nimesha kumiliki tu pikipiki moto, aina ya ndio nini hizi TVC. Nimewahi kununua hiyo, na ilikuwa kwa nguvu ya muziki tu. Pia nimesaidiwaga na ule mwanamke katika hali ya kuongeza. So baada ya kufanya makonsert nyingi, nikaweka simu moja, nikampiga mchongo, akujuaga kabisa kwamba nitanunua kitu. So ni mchongo tu, kama maana alikuwa ananisikia sana, akawa ameniongezea, nikanunua pikipiki. Lakini mwisho wa siku bahati mbaya mpaka nikakuwa na ama kuiuzisha kwa mtu mwingine, lakini so haikuniingizia chochote kikubwa. Lakini hiyo ndio kitu ambacho mimi nimeshakumiliki kwenye muziki, hicho kitu tu basi. Yep. Na nasikia unasema sana kuhusu huyo mdada. Bro, kitu gani ambacho unajutia sana kumpoteza ule mwanamke? Unasema nimepoteza kitu kikubwa sana kwa mwanamke. Kitu gani ambacho unasema hiki kitu siwezi kipata kwa mwingine mwanamke hata ikueje? Kwanza bro, sijuti sana zaidi, lakini nitakwambia kidogo. Kisi mimi naona unajuta kabisa. Sijuti. Nikamwambia ni sijuti, nitakuja kujibu ngoja niseme kwa nini sijuti. Ni sababu mimi nimekuachana naye kwanza, ni mimi mwenyewe nimetaka. Ma ilifika time kwamba naanza kuogopa kwamba huyu mtu mimi namuongopea sana, namdanganya sana. Sawa, unaona ile kwamba wewe unajua kwamba unampenda, yeye mtu anajua anampenda, alafu kumbe wewe unajua kabisa mimi simpendi. Kwamba kama unampotezea muda huyu hapa, maana sina mapenzi kwake. Umeelewa? Ndio maana sijuti kwanza, nashukuru Mungu sababu ilifika tukaachana. Maana nilimpatia time ya kutafuta mtu mwingine ambaye atampenda. Ili kuendelea kuwa naye, hata Mungu mwenyewe anaona sema udogo huyu anampotezea muda huyu mwanamke. Unajua mwanamke ikifika miaka fulani hivi basi anakata, hamna cha kuolewa, hamna cha kuzaa. So ni kumsaidia. Alafu kitu labda najutia kidogo, sio kujuta kivile, ni kwamba ebani alikuwa na moyo mzuri bro. Kupata mwanamke mwenye moyo kama ule, kwanza anakujali kwa kila kitu, anakusikia, anaanza kachukua simu yako akaona message ya mwingine mwanamke, of course akapaniki muda ule, ukatoka na unajifanya unasirika wewe, wakati wewe ndo unakosa. Yani mimi najifanya na utoke basi, huyu inakuwa nini? Unaona, na wewe ndo unakosa. Lakini mwisho wa siku usiku anakupigia tena simu yeye kwamba nisamee bro, kupata mwanamke kama huyu. Ana adelo mimi nasema mtu mbata muoa yule mwanamke, atakuwa amepata mwanamke mzuri. Kama atakuwa na mapenzi ambayo alikuwa nayo kwangu, atakuwa na yule mwingine mtu. Yule mtu atakuwa amepata mwanamke mzuri sana. Yep. Kesho ikitokea anasema Rocky siwezi pata mwanaume kama na wewe, hebu turudiane, upo tayari? Kusema kweli sipo tayari bro. Nikwambia kwa nini? Yeah. Kama nilivyokuambia, sikuwa na mapenzi makubwa sana kwake. Ndio nilikuwa nampenda. So of course sio kama yeye alivyokuwa ananipenda. Unaona? Sasa kulikuwa tofauti. Mimi kama ujana mwingi, afu yeye anafikiria sana mapenzi, ana focus sana kwenye mapenzi. So nadhani nitamwambia tu kwamba please
nitafuta mtu mwingine sababu nisijita kukudanganya muda mrefu alafu muda unakwenda haitakuwa poa. Na eba naacha tu niachie hapo sababu nikimuongelea sana najituka mimi nimeshaongea jina lake hapa. Yep. Bwana Rock, nina swali langu mwana kiuzushi tu hivi. Najua uko msanii, unajua wenzako wasanii kisi gani wana focus kwenye muziki, wanashatumika nao miaka za kutosha. Nina tunzo yangu ya heshima. Na hiyo tunzo nataka nikukabidhi wewe, mkabidhi msanii yoyote hapa Bukavu, utamkabidhi nani kama msanii wa heshima? Msanii wa heshima? Yeah. Do, swali lako bwana. Silitaletea balaa hili. Ngoja. Unajua kwenye muziki kuna mambo mengi. Kutoa tuzo inabidi ujue unampatia tuzo msanii kwa kitu gani? Labda kwa wimbo ambao umehit, labda kwa kuvuma sana, labda msanii chipukizi ambaye amekuja, labda msanii amefanya video nzuri. Sasa sielewa hapo nitampatia. Unajua ni unajua kama tukiangalia wa ndugu zetu wa East Africa, kuna kwake ile mavipindi kuna sema ma award. Yeah. Lakini mbele ya kupana ile matunzo za award vile wanapanaka tunzo ya msanii wa heshima. So, ashafanya vitu vikubwa sana kule nyuma. Wanamkabidhi tunzo ya heshima. Yeah. Unampa nani? Ngoja nifanye research kidogo. Fanye research. Yeah, mimi naweza nikampatia hata kama leo haiko kwenye haipo kwenye game sana kivile. Ni msanii ambaye mimi nimeshawahi kwenda kwenye village kupiga shows. Nimefika Kamituga, Kibe, na simsema village nyingi nyingi kule. Yeah. Msanii ambaye nilikuwa nafika same kila mtu anamuongea bro. Yeah. Nasema da huyu huyu ametembea. Nimeenda paka hii juu kufanya show namsikia. Na leo ni, ukinipa hiyo tuzo mimi nimpe msanii. Metampa DK Tabinezi. Hata kama leo hayupo kwenye game sana kivile, lakini ni msanii ambaye alijituma kipindi fulani na akajenga jina. Mimi mwenyewe niko shahidi kwamba nimeshakufanya show nyingi kwenye ma village na kuta jina lake kwamba lilikuwa ni kubwa. Hapa hayupo kipindi kile mimi naenda kufanya show. Hapa hayupo kabisa kama amezimika kabisa. So nakuta kule bado wanamuongea. Nasema da huyo mnamjua sana. Huyu hamsani wetu. So mbona kule kama ameisha hivyo? So kama mimi nikipewa nafasi ya kumpa tuzo, nitampa DK Tabinezi. Asante sana kwa kumpatia msanii mwenzako. Unamkubali kwa ufupi. Na Rocklin ni mtu wa aina gani ambao wa fans wako wamjua? Rocklin ni jema fulani hivi simple sana, yani simple sana. Ambaye sio mtu ambaye labda anataka shari nini, ni mtu fulani ambaye yuko simple, anaelewa, mwelewa sana. Na ni msanii wa muziki lakini pia mtangazaji. Na Rocklin ni mkongomani, mtoto wa Uvira kama kawaida, nimezaliwa Uvira, mtoto wa kwanza kwenye familia. Na kama unataka kumface, kumtokea, umuongeleshe, umkosoe nini, ni mtu fulani ambaye nimuelewa, lazima atakuelewa. Ni aliko labda kwa mafans, kama una kitu ambacho unaweza kumwambia Rocklin ambaye unamuona yuko hapa, usisite, mpigie, mface, muone, mwambie bro spendi kitu hapa, kitu hapa, lazima atabadilika. Hakuna binadamu ambaye amekamilika. So ni mtu fulani simple sana. Tutie kwanza mziki wako wa ndoto, kwa sababu najua ile mziki ilizua mambo mengi sana hapa Bukavu. Basi tutie kwanza mziki wa ndoto, kisha tutarudia na swali mbili tatu kwa ajili ya ile mziki. Asante. Pasta, afadhali umefika. Yaani pasta, vitu ambavyo nimeota vikitokea. Ndoto gani zini? Nimeota yo, hizi ni ndoto tu, naomba msinifikirie vibaya. Kubita, nimelala nikaota, nimelala nikaota, nimelala nikaota ndoto za ajabu sana. Nimelala nikaota, nimelala nikaota, nimelala nikaota ndoto za ajabu sana. Nimeota namkuta afande Raja anachoza sambusa, ameshindwa na muziki haulipi, krize na mutesa. Nimeota Jeffrey mtaani anasukuma sharete, ameshindwa na masomo, anaona bora jitafute. Nimeota Papikero na motonga, natonga na makofi tena mbele ya
mashabiki eti kisa soso asiliki. Nimeota pia Sara Flo ameolewa na my bobo beti anatinga kwa jirani ili akule anaosha vyombo. Nimeota pia Jafalai Kampala na chuza sombe ukimona metata walai huruma jamani tumuombe. Nimeota bibi DJ kwa sababu ya kuchelewa kuoa ameletewa. Yep, nikiwaza mwishafuatilia hiyo mziki na mnajua inaongelea nini. Bwana Rock, unaweza kuambia mafanzi wako ulipata hii idea vipi ya kufanya hii mziki ya ndoto, na kwa sababu mule unasema masta kibao sana hapa nyumbani. Ni mziki fulani kwanza ambao kusema kweli kipindi na utoa kwanza nilikuwa naogopa bro. Nilikuwa naogopa sana. Da, kuna watu wengine hawakuelewa. Ni idea ambayo nimepataga kusema kweli, nikisema ndoto sio kama nimeota, kusema kweli sio kama nimefikiria tu kwamba bwana muziki wa Bukavu tulikuwa na kina DK, kina Jafalai, kina nani, kina Americano ambao ukimwona sasa hivi utashangaa kwa ulivuma sana, lakini mwisho wa siku unawaona watu wa kawaida hawana chochote, yani hawataone kwamba sanaa, sekta ya sanaa inashuka sana. Nikafikiria hii ni ndoto hii, kwamba ule msanii ambaye ni mkuu amemsikia kila sehemu anaongeleka, leo anaanza kusukuma shareti ni kuinterpelewa sanii kwamba wa makini, licha kuwa wanafanya muziki lakini pia watafuta hata kazi nyingine itasaidia kupush na kusukuma nenda mbali. Na nikaona niandike tu, na asilimia kubwa ya wale wasanii nionanaga nao kama mkina MCD, CMP na baadhi sikuwaona, nikamwambia bwana mimi nina nyimbo nitatoa, nitawaota, mtanielewa. Akasema poa, basi msanii tena umeitia kwa njia nzuri ndoto, licha kuna message kubwa sana ndani mwake kwamba lazima tuangalie na mabosi nao waangalie watoto wao wanajituma. Kuna wengine ambao sikuwaona, na kuna watu ambao remind sana mle ndani bro, nimetukanwa hadi leo. Kuna nyimbo ambayo imetoka tena juzi kati, tena nimetukanwa tena juzi hapa, yeah. Nisikia wanakuboa mule ndani kimchezo, wanatukana huku nje bro. Yaani mtu anakutukana unafikiria umemuia mtu mwingine. So nimetukanwa sana kupitia wimbo huo, na mtu underground nao akatumia ile fursa kwamba hapa ndo tunatukana huyu jamaa. Wanatukana, yana kana mpaka, yani unasema kama kitoto fulani hivi. Wanarukichwa, unaona? Toka kule na bufupi, unaona vitu kama kitoto. Nimetukanwa sana. So lakini mwisho wa siku ujumbe umefika. Na kuna kama wili watatu wamemind. Lakini nimejaribu kueleweshaga kipindi kile wakaelewa. Lakini ikapita poa. Kwa hiyo ndoto ilikuwa tu ni interpellation kwamba artiste watumike, hasa kwa tuangalia kwamba muziki sasa hivi au lipi, inabidi tukae chini tufikirie kwamba zile ndoto zisifike, tufanye nini. Kwa tunakaa chini tunafikiria kama ni kwenda kukilisure ya kuangalia cha kufanya ministeri yetu, kama kundi huko tatizo tunaangalia cha kufanya, ili isije kufikia kwamba Rockly kesho, ambao mlikuwa mnamjua Rockly ndio iko na pano ya karanga, iko na chuza karanga. Ile ni hatari sana bro, inaweza katokea kama tujipange. Ilikuwa tu ni interpellation, sio kama nilikuwa na kusudia. Ilikuwa tu ni mimi nimeita ndoto. Ndoto inaweza kuwa kweli ama sio kweli. Na mara nyingi ndoto sio kweli. Unaweza kaota hata shangazi yako amefariki dunia. Unaamka asubuhi unamwona yuko pale anakupikia chakula unakula. Haimaanisha bado umeota amekufa, ina maana amekufa. Labda ile ndoto amekufa ina tafsiri nyingine. Hivyo kwa hiyo wakaelewa hadi leo tuko poa. Yep, tunafika mwisho wa kipindi chetu. Tunataka bwana Fire aambie mafanzi wake kitu fulani, na kama iko na management anaweza kuiomba kitu gani, na kama ana anahitaji kitu gani kutokea watu fulani wanaweza penda wa support ili wapush muziki wake mbele. Kusema kweli sina management mimi kabisa, najipeleka mimi mwenyewe kama mimi, na msaada tu wa jamaa kwenye kata, kwamba anza kawa na $10 akachangia ili kwamba kazi iende mbele. So kwa yote ambaye anajisikia kwamba anaweza kuja kumsimamia Rockly, sio mpaka uwe na magari, majumba, maviwanja ndio unakuja kumsimamia Rockly. No, unaweza kuwa tuna kidogo tu na ukanisaidia. So mimi nitakupokea hata kwa ushauri tu, sio mpaka pesa. Mbona tunaimba na hatuna pesa kila siku tunaingia studio bro? Unaweza ukaja tu ambaye unanitazama, kama una uwezo kule kumsaidia Rockly, sio mpaka uwezo mkubwa. Mimi niko tayari, nitakupokea, tusaidia na mashauri, unaambia bwana tufanye hivi na hivi na hivi, tukasongezana mbele na
mambo yakaenda poa. Lakini pia mafans wote nawapenda sana, mnaendelea kunisupport. Napenda sana mnavyonisupport, mnavyonipenda. Najisikia kama mimi leo niko Rocklin sababu nyinyi mnanisupport. Mkinichukia sasa hivi, mimi sina chochote mimi. Bro, sina chochote. Kwa hiyo nawashukuru sana, mwendelee kunisupport, kunisikiliza iwe kwenye radio, kwenye muziki. Nashukuru sana kwa wote. Lakini pia nilikuwa nipo kimya sana katika mambo ya video, nataka kuanza tena kufanya video. Nenda subscribe kwenye YouTube channel ya kwangu Rockly Rockfire Bukavu. Andika tu Rockly Rockfire Bukavu. So ilikuwa iko kimya kama miaka 4 hivi mitatu. Sija chochote pale kwenye ile account ya YouTube. So nenda usubscribe pale, alafu baadaye utapata vitu vikubwa vinakuja. Nawapenda sana na waheshimu, maana nyinyi ndio matajiri wangu kama mimi niko Rockly, ni sababu nyinyi mnaniangalia mafans. I love you. Yep. Mbele tumalizie, tungepiga kapela moja, mbili, tatu, tumsikie fire ule wa, kwa sababu fire na ni fire. Da, Evane, unajua mimi ndo mvivu wa kwanza kusikiliza nyimbo zangu. Mimi nikitoaga nyimbo, da, basi, hiyo inaisha, nafikiria mambo mengine, sawa nyimbo nyingine. Lakini nitaimba, nitarap, sababu, na nyimbo moja mimi napenda inaitwa Mapenzi. Nachukua fursa hii mimi kuongea na wewe, maana unanichanganya akili mpaka sielewi. Hivi alikumba nani unafanya watu wapagawe? Mapenzi unasumbua kishenzi? Mapenzi sababu yako utakosa usingizi? Mapenzi sababu yako unashindwa weka pozi? Ebane, ni nyimbo fulani ambayo iko hayakuwa YouTube, lakini ipo na jongi anayejua, na nawalika watu kwenda ku, nitaiweka kesho tu hapa kwenye YouTube, download sana. Ni nyimbo mzuri sana, inaitwa Mapenzi. Sitaki nime sana sababu utamu utamu kufuata YouTube. Asante sana, tulikuwa na Rockfire aka mtoto wa Mwamini. Nani tena vile? Mtoto wa Mwamini, mtoto wa mama tantu, na niangalia kaka wa dunia, yule mtoto mbaya huyo hapa ameshakuwa mtoto mzuri. Asante sana. Basi endelea kusubscribe, like, share, comment na wenzako ili upate vituko vingi sana kutokea Twamshan Talent ndani ya Shonduli News.